siku ingine nikuja kusherekea wale wanafunzi, tutakuwa tunaenda university, tutakuwa tunaenda, tutakuwa tunaenda na wao. Kama tumiko hapa, unajua now we are connected with you. Do you know that? Yes. Kwa sababu ukianguka sama ile shule askari walienda pia kina viki. Na pasta yangu. Shule yangu haita wewe yangu. Biblia inasema ya kwamba mali za kanyaga baraka za bonus zitakuwa. We know we have something. Biblia inasema ya kwamba mali mtu mlisha mwa Mungu akiingia hakikaribishwa. Akiona mahali panafaa, akaachili. Hallelujah. Amen. Kila ambacho kiko ndani yetu kinatoka ndani kifanya nini? Kikae kwenu. Hallelujah. Amen. Siku yenyewe mkono mbele za Bwana. Sema Bwana Yesu, yes. Siku ya leo, yes. Ninakukubali, yes. Kwa maisha yangu, yes. Ukanitawale, yes. Hakuna nguvu za shetani, yes. Zitakao inuliwa kutoka kuzimu, yes. Zitakao nizuiria, yes. Kwa masomo yangu, yes. Kwa ile umbali ambapo nitaenda, yes. Roho Mtakatifu wa Bwana, yes. Nifunike na damu ya Yesu, yes. Ninakataa shetani, yes. Na ninakataa kazi yake. Kila nguvu za uchawi, kila nguvu za kuzimu, hazina mamlaka yoyote kuanzia saa hii mpaka mwisho wa hii mchana. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa maana umenikubali. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu, ninakukubali ukanikomboe na ukanisamehe na ukaandike jina langu kwa kitabu cha uzima wa milele. Kwa jina la Yesu Kristo, ninakombolewa na Bwana. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa maana wewe ni mwaminifu. Asubuhi ya leo tunakanyaga hapa na wanafunzi wanaenda kufanya mtihani. Najua kazi ya shetani ni kutaka wanafunzi waanguke. Lakini hawa ninakataa ya kwamba hawataanguka. Kila ambacho wamekuwa wakisoma, sasa wanaenda kupita huu mtihani kwa jina la Yesu. Fanya Mungu umenituma kwa hii shule. Nimekuja na walimu, nimekuja na maikori. Mungu, tunajifunika na damu ya Yesu. Kuanzia siku ya kwanza hii ambayo tumeanza, Baba, mpaka ile siku ya mwisho, tunaomba ukuu wako kaweze kuonekana na anga Mungu ikaweze kuwa imetukubarika. Tukikuja mahali hapa hakuna raha, tukitembea kwa barabara tumesafunikwa na damu ya Yesu, na vivyo hivyo kwa hao wanafunzi. Wakati watakuwa wanafanya revision yao, watakuona. Sasa hivi wanapoingia kwa mtihani, inaondoa uoga ndani yao na wawekea ujasiri. Roho ya ujasiri ikakuwa ndani yao na huu mtihani uko wako kaonekana, na tunajua wengi wataenda kwenda university. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Amen. God bless you. Thank you. Thank you. Na mbe. Wewe ni pastor. Na mtu akubeba mkoba yako.